inaanza nikiwa na furaha. Mazingira ninayokaa kwa ajili ya kufanya kazi yananishawishi zaidi niwe creative. Kila siku najitahidi at least nafanya kitu kimoja kwenye career yangu. Na hivi ndivyo ninavyojitimiza. Make sure kila siku na kitu nafanya. Kwa sababu mafanikio yanakuja baada ya consistency. Asante sana kwa ni support. We are always together. Say goodbye. Munixpic podcast.